Safaricom imesema kwamba hatua hiyo itasaidia kukinga data za wateja wake kutokana na wizi wa data. Boris Kimathi na taarifa zaidi. Kampuni hiyo ya mawasiliano imesema huduma hiyo ya lipa na M-Pesa, ambayo awali iliwaruhusu wanabiashara kupata majina na nambari za wateja wanaowalipa kutumia huduma hiyo, sasa itabadilishwa kufikia mwisho wa mwezi Juni. Safaricom imesema hatua hiyo yake itawazuia wahalifu wanaouza data za Wakenya kwa kampuni zinazolenga wanunuzi au kutoa data hizo kwa walaghai wa mitandaoni. Huduma ya lipa na M-Pesa sasa itaonyesha tu majina ya kwanza, wakati ikionyesha jumbe za malipo ya wateja pamoja na nambari chache tu za nambari ya simu iliyolipa. Safaricom inachukua mtindo unaotumiwa na benki nyingi nchini kulinda data za wateja wake, mtindo unaofuata sheria ya data za wateja ya mwaka 2019. Hali ya sasa ya huduma hiyo ya lipa na M-Pesa inasababisha baadhi ya wafanyabiashara kutumia wateja jumbe za kutangaza bidhaa bila ruhusa ya wateja hao. Haya yanajiri wakati utafiti wa hivi karibuni ukionyesha kuwa 40% ya kampuni nchini zilitoa data za wateja wao kwa wahusika wengine. Zaidi, utafiti huo wa kampuni ya Ernst & Young ulionyesha kuwa baadhi ya kampuni hizo ziliuza data hizo za wateja wao. Waris Kimathi, Luka TV, Nairobi.